Tukisonga mbele ni kwamba naibu kocha wa timu ya Kenya Police FC Bullets, Hussein Abiba, amesema ushindi wao mkubwa dhidi ya Embu Queens kwenye mechi ya raundi ya kwanza ya kuwania kombe la wanawake la FKF umewapa motisho kuwania taji yao ya kwanza. Bullets inaongoza msuru wa ligi kuu humu nchini kwa alama 31 kutokana na mechi 13, alama 3 mbele wa kinzani wao wa karibu Viga Queens. Akizungumza baada ya timu hiyo kuandikisha ushindi wa mabao 8-2 katika uwanja wa Embu, Habiba alisema walitumia mechi hiyo kujiandaa kwa mechi 9 zilizosalia za kuwania taji ya ligi kuu humu nchini. Masimasika alipachika kimiani mabao 2 huku Diana Washira, Yasmin Halid, Lucy Kwekwe, Masinjeri, Winnie Gatendwa and Lucy Waganda wakifunga bao 1 kila mmoja. Baada ya ushindi huo, Kenya Police Bullets imejiunga na Ulinzi Starlets, Kisped na Nakuru City Queens kwenye raundi ya 16. Aidha, Bullets inaongoza msururu wa ligi kuu nchini kwa alama 31 kutokana na mechi 13 na alama 3 mbele ya wakinzani wa karibu Vihiga Queens.